Mtazamaji wa TV3, leo hii tuko maeneo ya Buza. Panaitwaje hapa Buza? Buza sigara. Hapa maeneo ya Buza sigara. Na lengo la kutuleta hapa ni kwamba tumekuja kuzungumza na mama zetu, kuzungumza na kaka zetu, kuzungumza na wazazi wetu ambao wanatokea mtaani. Na hii yote tumekuja kuzungumza kuelekea michuano ya Ndondo, kwa sababu tarehe 9 michuano hii inaanza kuruka live kabisa kupitia kingamuzi cha Star Times. Channel namba 131 kama unatumia antena, na channel namba 197 kama unatumia dishi. Sasa leo tumekuja hapa maeneo ya Buza ili kuweza kuzungumza na wazazi wetu, wanaichukuliaje michuano hii, kwa sababu michuano kama hii tumeona bwana Samacha, tumeona Kevin John walitoka kutoka mtaani na kuelekea katika anga za kimataifa na maisha yao sasa hivi kufunguka. Mimi naitwa The Super Central Defender Kasim Morris. Niko hapa kwa ajili ya kuchukua chochote kitu kutoka mtaani. Mamangu, heshima yako. Mimi si jambo. Kwanza pole na majukumu. Asante bwana. Michuano ya Ndondo Cup ni michuano ya mtaani. Kwanza kabla ya yote, unaona mtoto? Una watoto wa umri gani? Hao watoto wako kuanzia miaka 20 umegundua kipaji gani ambacho wanacho? Kwa kifupi, kwa hawa kiume, kwa kweli wenyewe wanapenda sana mpira. Wanapenda sana mpira. Wewe unavyoambiwa michuano ya Ndondo Cup inaendelea kwa msimu huu. Unavyoambiwa Ndondo Cup, unaelewa? Ndondo Cup ni mchezo ambayo inahitajika kijana ipitie, hata sisi wenyewe zetu kwa tunacheza pia vile vile, na hata pia na washauri vijana wa sasa hivi wajiunge nao wacheze. Michezo ni afya, michezo pia inajenga akili, inamuinua kijana kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, pia kiafya na kuimarisha zaidi. Kwa hiyo nikiwa kama mama na washauri sasa watoto wote, vijana wote, na hata pia wenye rika langu ni Uwezo. Michuano ya Ndondo Cup imekuwa ni daraja la vijana kutoka mtaani kuelekea katika kutimiza ndoto zao. Wewe kama mama, ni mjasiriamali kama hivi tunavyoona, unaitumia vipi fursa hii ya Ndondo Cup kuelekea uwanjani na biashara yako kama hivi, kwa ajili ya kuweza kujiingia kipato? Mimi hapo upande wangu fani nimeona kama fursa pia imekuja. Siku itakapokuwa mambo yakikamilika, sisi tukoyaoya kina mama tutapongeza watoto zetu wajitokeze kwa wingi, wasishindwe. Na sisi biashara zetu jasiriamali kaika, tunajituma. Ubaya kukaa mitaani kuiba ipendezi, wajitokeze wacheze michezo natakiwa, na sisi tu washakilie, na fursa ndo kama hizo, na sisi ndo kina mama tunajituma, waje watoe. Michuano ya Ndondo Cup inaruka kupitia kingamuzi cha Star Times channel namba 131 kupitia antena kama vile antena, kupitia dish channel namba 197. Huko mtaani unatumia mtu gani kuwashawishi vijana kufuatilia Ndondo? Wajiandae, muda ukifika michezo na kuwasili watu wote, tukakae tuangalie, tukijihamasishe, uwanjani tutokeze. Ushawahi siku moja kufikiria kwenda walau hata uwanja wa Bandari kushuhudia Ndondo Cup? Yeah. Una taarifa za kuanza kwa Ndondo Cup? Ndio, nazo. Unazo kabisa? Yeah. Umejipanga vipi? Yeah, nimejipanga vizuri. Nitakapofika siku na wakati chakua na mimi mmoja wao pamoja na familia yangu na watoto wangu. Nataka kila kijana ainuke ajifunze. Mazoezi ni afya. Wewe si mwenye kwao unanyona. Siko legelege. Bwana mtazamaji wa TV3, kama ulivyomsikia mama yetu, tuko mama Shu, tuko maeneo ya Buza. Buza umesema sasa? Buza sigara. Bwana sija, umesema unaitwa mama nani? Naitwa mama Shu aka mama Ashura. Mama Ashura. Yeah, na hizi ndo biashara zako? Hizi ndo biashara zangu, kama unavyoona, ndizi, machungwa, parachichi, passion, machenza, ndio jasiriamali wetu. Kwa nini biashara usisogeze pale Bandari? Basi itakuwa vizuri kupatiwa nafasi pale, nitafanya zaidi hapo. Kiingilio shilingi 1000? Haina shida, mimi hata 10,000 nitatoa.
Eba, huyu ni Mama Ashura kutoka hapa maeneo ya Buza. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukusogezea wewe mdau wa soka la mtaa kuweza kukusogezea michuano hii karibu kabisa. Na kama tulivyokuambia ni kwamba inaruka live kabisa kupitia kisimbusi cha Star Times kupitia channel namba 131 kama unatumia decoder ya antena. Kama unatumia dish basi inapatikana kupitia channel namba 197 kutoka maeneo ya Buza kanisani. Ni Buza, Buza sigara. Bwana mimi nimecream sana Buza kanisani. Kutoka maeneo ya Buza sigara. Basi mimi nakushukuru sana. Asante baba na mimi nashukuru sana. Karibuni kwetu hapa ndo mtaa wetu unaitwa mtaa wa Pato Flow. Unawaambia nini vijana wa maeneo haya ya Buza kuhusiana na michuano ya Ndondo 2022? Una kisimbusi chochote kile cha Star Times iwe antena au dish? Basi kaa mkao wa kula ifikapo tarehe 9 mchuano hii inaruka live kabisa kupitia sekta. Unazungumziaje juu ya usambazaji wa michuano? Michezo pia ni afya, ni jambo zuri sana. Kwa hiyo tunashauri hata vijana wanaokwenda kwenda kucheza huko katika mtaa mzuri, hata kama kuna mtendo na sisi. Unaitumiaje hii fursa wewe ni mfanya biashara? Mimi ni mfanya biashara ya mali. Unajishughulisha na biashara gani? Unatumiaje hii fursa sasa kuweza kuitangaza biashara yako au kuisambaza biashara yako ili iwe, kwa sababu tunasema biashara ni mzunguko, na unavyoenda katika viwanja mfano kama bandari, kwa sababu bandari ndio karibu na ndio hivyo, wewe unaitumiaje hii fursa? Tunaitumia kwa kufika mahali sika siku za mbele na kufika na siku za kwa na biashara zetu. Bwana, hao ni wamama pamoja na wadada wanaopatikana maeneo haya ya Buza sigara. Basi kutoka hapa maeneo ya Buza sigara sina la ziada. Mimi ni the central defender Kasim Morris wa TV3.